Mwanangu, usisahau kondomu. Yaani mwanangu anaenda kuolewa. Ibada. Salama, habari yako? Nzuri, naona unaenda teka maji. Yes, unajua tena asubuhi. Mimi naitwa Mama Shula. Mimi ndo msusi maarufu mtaa huu, watu wote wananijua. Nikikuweka kichwa chako chini nikakusuka kama chelehani mama, na ukitoka hapo watu watakuuliza umesuka wapi. Unaweza kanipa hata pesa ya ziada. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Mimi kwa sasa sina mtoto. Ila naitwa Viola. Viola. Jina la kizungu. Wewe mwenyewe mbona unaonekana kabisa Mswahili? Haya majina mnayatoaga wapi jamani? Tuachane na hayo. Shoga yangu nakuona kama sio siku 10 siku 5 na kuona unatoka kwenye nyumba ya Mkojani. Vipi tena? Mimi ni mke wa Mkojani. Mama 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 mama. Mke wa Mkojani? Eh, kwani vipi? Unamwona mzee sana au? Hapana, yani sio mzee. Unajua kabisa wazee ndo wanaolea. Wazee wanapetipeti. Mtoto Viola kama wewe unapetiwa petiwa na bwana Mkojani, mtoto unapetiwa hivi, mara umekuwa hivi. Wazee ndo wanalea mama, wanatunza. Eh? Kwani mimi nishangae? Kuna vitu vinanishangaza tu shoga yangu. Kumbe mke wa Mkojani? Ndio maana nakuonaona. Aya sawa kama ni mke wa Mkojani, muai mume wako. Aya kwa heri. Aya. Samani lakini. Kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani hicho? Wala usijali. Sisi majirani wote hapa tunakuonea wewe huruma. Huruma? Ndio. Kwani kuna nini dadangu? Ah, wewe jua tu tunakuonea huruma sisi majirani zako. Lakini ukinizoea kila kitu utajua. Ukitaka chumvi mama, ukitaka kijimboga nimepika kimedamu, yani kimekuwa kinakutamani tamani. Mama karibu. Mimi ndo Mama Ashura, eh? Karibu sana. Haya mama muai bwana wako. Mkojani? Kwa nini anafanya haya yote? Binti wa watu mzuri masikini. Unajigongesha gongesha mlango hapo, hunioni au ni vipi mke wangu? Unaumwa? Hapana. Una tatizo gani? Umeme umeisha? Hapana. Luku imeisha? Hapana. Gesi imeisha? Hapana. Maji yamekatika? Hapana. King'amuzi sijalipia? Hapana. Kulfi haionyeshwi? Inaonyeshwa. Sasa nini kinachokumunisha bila sababu? Mme wangu, wakati natoka leo kuchota maji, kuna mama nimekutana naye. Sijui anaitwa ni Mama Shula.
Kuna maneno ameongea ameniumiza sana. Ameniambia mtaa mzima wananionea huruma mimi kuolewa na wewe. Kwani kuna nini mume wangu kinachoendelea? Nimekosa raha sana siku ya leo. Mke wangu. Ndoa yetu mbona ni changa mno? Haina hata miezi miwili. Nini maana ya kuambiwa kwamba mke wako tunampeleka kitchen party? Nini maana ya kuambiwa kwamba mke wangu uliwekwa ndani? Maana yake ni kwamba makungu ilitakiwa wakufundishe mambo mazuri. Jinsi ya kuishi na mume na jinsi ya kuishi na ndugu wa mume na jinsi ya kuishi na majirani. Umefundishwa nini huko ndani mke wangu? Hukusikia maneno ya makungu? Kwamba maneno ya barabarani, maneno ya majirani ni ya kufumbia mdomo, kuyafumbia macho pamoja na masikio. Unamnunia mume wako kwa sababu ya maneno ya mitaani? Mbona ni mapema mno hiyo? Sasa hapa kuna umuhimu wa makungwi wakiweka ndani wakizitu wawaeke na madaftari. Kwe kuna mitihani. Mjaze muandike katika madaftari vitu vyote ambavyo mnavyotakiwa kuja kuviishi katika ndoa zenu. Kwa sababu ni mapema sana mnawahi kuvisahau. Lakini ungekuwa na daftari lako sasa ungekuwa unapitia pitia. Ukurasa tu ukurasa. Unapekua kuangalia kwamba kitu gani hakitakiwi, kitu gani kinatakiwa. Wewe unataka kujichanganya. Hao kina mama Ashura na grupu lao wote wa hapa mtaani. Wote walikuwa kintaka mimi handsome boy. Nimewakataa kwa sababu najua tabia zao. Tabia zao ni mbaya. Wao ni watu kukesha kwenye viguduru. Kufumania. Imambu ya threesome. Na vitu vingine vingi vya hovyo. Mambo ya connection wapo, wapo kwenye magrupu wao. Sasa nitaoa wanawake wa hivyo wanini? Lazima wakuonee wivu. Na siku tu nilipooa walikuwa wakisema kwamba ina maana sisi hatuna mvuto mpaka umeenda kuoa huko mbali. Kwa hiyo chunga. Sitaki uwe na mazoea na wanawake wa hapa mtaani wala wanaume. Watakuharibia ndoa yako bado changa. Fumba mdomo, fumba masikio, fumba macho. Usisikilize ya kuambiwa. Alafu mama Ashura nitadili naye mimi. Sawa mke wangu? Sawa mke wangu. Usiwe hivyo bwana. Najua nakupenda sana mimi. Ndio roho yangu. Sasa kama narudi nyumbani mchana hivi, alafu nakukuta umejivunyata vunyata namna hiyo kama unaumwa UTI bwana. Usiwe hivyo bwana, sawa eh? Angia ndani basi. Ya nani kapumzike mke wangu kama una cha kufanya? Angalia CD za katuni. Ukiangalia vi katuni mle nini vinaruka ruka unaenjoy maisha. Ha? Kwa wangu huyu, angia ndani basi. Usisimami hapo bwana kama traffic. Samani mangu, nimepokea leo simu ya mama. Ameniambia kwamba mdogo wangu atakuja kututembelea. Si unajua amefunga shule. Niweze bila shaka. Niweze. Sasa hilo ni swala la kuniambia samani bwana. Hapa ni kwake bwana. Hii nyumba ni yetu wote. Maana ya kuwa familia, kuoana ni kuwa kitu kimoja. Hizi anapojisikia kuja na kuja hapa ni kwake. Hii ndugu zangu mimi umejisikia kwenda kwenu ni kwao. Tumebadilishana familia sasa hapa. Wakulewa huku wa huku wa kule. Kwa hiyo pia pamepoza mno. Atakapokuja Eze kipindiki mke wangu nikiwa naenda kazini unapata mtu akupiga na story mdogo wako. Alafu umeniambia jambo zuri nikitoka. Nikamtafutia mikanda ya kiroboti. Ninaambia shemeji bwana napenda kuangalia movie za kiroboti za kijini jini zile mtu ana kichwa kwenye shingo. Kwa hiyo ni jambo zuri. Sawa mke wangu. Mwambie aje. Karibu. Namkaribisha kwa mikono miwili. Ila hilo jambo uliloniambia siwezi kulifumbia macho. Waswahili wana maneno yao wanasema mchuzi wa mbwa hali walimkavu. Nikukute ndani. Na Waswahili wakaongezea wakasema usipoziba ufa utakufa pia.
kufuatilia maisha ya watu? Unajua kufuatilia maisha yangu? Hapana, sasa mimi nifuatilie maisha yako ya nini kakaangu? Kitu gani umemwambia mke wangu? Mimi nimemwambia nini? Mimi nilimwita tu kumpongeza kwa sababu ya ndoa yake. Kwa hiyo wewe ni kisarata wa mtaa, ni mnafiki wa mtaa huu, si ndio? Kwamba maisha yangu unayajua. Maisha yangu unayajua vizuri. Kila anofika anoishi naye unataka kumpa historia ya maisha yangu. Sasa nimekuja kukwambia kwamba unachotafuta ni kitu kibaya. Labda nikuulize swali moja. Haiti unajua? Ndio. Haiti inaongea? Sasa na mimi nataka uivu hivyo. Ukiendelea kuchunguza maisha yangu, kitakacho kukuta ni wewe kuwa maiti kwa sababu hutaongea tena. Hizi habari ni za mwisho. Nitakuziba mdomo milele. Milele. Na kuna uwezekano jua ndo ukawa unaliaga, unaliona kwa mara ya mwisho. Unafuatilia maisha yangu. Unijui sikujui. Kaa mbali na maisha yangu. Kashikamo. Marahaba. Kwema? Kwema. Mkojani wewe nani yako? Mkojani mimi shemeji yangu. Mkojani shemeji yako? Ndio. Kwa hiyo yule mkewe mpya wewe ni dada yake? Ndio. Sikiza nikuambie mdogo wangu. Hapa tulipo tunapozungumza kuanzia sasa hivi, yaani wewe na familia yenu yote, yaani sio wewe tu na dada yako, wewe na familia yenu yote mpo katika hatari kubwa sana. Hatari? Ndio. Mbona sikuelewi kaka? Mkojani sio mtu mzuri. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, kuanzia sasa hivi, yani kama Mungu tumekutana, hiki ninachokuambia kizingatie vizuri. Kuanzia sasa hivi, wewe na dada yako ondokeni haraka sana kwa Mkojani. Sijui umeelewa mdogo wangu? Ndio. Fanya hivyo. Dogo. Na? Nimeongea nini? Tuondoke haraka sana kwa Mkojani. Safi. Salama mdogo wangu. Unatoka wapi hizi? Tuko natembea tembea hapo mtaa wa kwanza wa pili. Maisha kwa mwenyeji? Hamna kujiojua tu mitaa huko. Ah sawa, mimi niko na ndaa mboga. Sawa. Ila dada. Ongea. Hamna, sisikii tu vizuri. Unaumwa? Hapana. Nini shida? Sipo sawa. Naisikia tu vizuri. Naomba kapumzike. Basi kapumzike, lakini ukiona hali inaendelea kwa mbaya, tuambie tukupeleke hospitali. Sawa dada. Ah. Ila dada. Ongea. Basi. Nini? Basi amna. Ah. Ah, niko ndani.
zangu. Eh, abe mungu. Vipi? Safi. Kweli, hakuna ijuwa ikesho. Na, matatizo yanapokuja kaya na hodi. Mbona unaongea sana mafumbo leo mume wangu? Kwani kuna shida gani? Una kifua? Ndio nacho. Kitu ambacho nataka nikiseme, unatakiwa ukaze, kanga na meno. Sio kitu chepesi. Ni kitu kizito mke wangu. Kinahitaji subira, nguvu na uvumilivu. Bila hivyo yanaweza katokea matatizo zaidi na zaidi. Kwangu. Mdogo wako amefariki. Nini? Eh? Mdogo wangu amefariki?